Sasa Mike, ulisahau simu yako ya mpesa. Na vivi anamepiga mara mbili. Ati colleague, Mike unaonaga mimi ni mtoto. By the way, si kuchoma kwetu sawa. Sitaki upuzi. We need to talk. Sasa kama mimi, ebu ingia kwa Instagram na account yako, uende kwa followers wa Mike, utafute msichana anaitwa Vivian. Huyo ndiye amekuwa akitumia na pesa na Mike mpaka anafuliza wakati